si Shylock wameingia kwa Fuliza. Na Fuliza imepeleka hawa kwa CRB. Ni kweli ama si kweli? Si ni kweli? Si kwanza tusaidie hawa wafanye biashara jameni, tuweke pesa ya serikali waweze kuinua biashara zao. Wasiumie na mambo ya CRB na wasiumie na Fuliza na wasiumie na Shylock. Ama ni aje? Watu wa hapa na Mbale, nataka tukubaliane nani? Sijui kama tunaelewana watu wa Nambale. Tuko pamoja? Na ndio mimi nimesema uchumi wa Kenya tubadilishe, ianze bottom, tukipandisha kila mtu. Ndio ikue bottom up. Mimi nauliza nyinyi, mnataka tuanze hapa chini ama mnataka tungoje ile inatoka juu atujui itafika lini? Situanze na hapa chini? Hawa watoto wetu kwanza tuwapange wapate ajira. Na hawa wafanyi biashara wadogo wadogo tuwawekee pesa ya serikali ndio wainue biashara yao. Na wakulima tuwasaidie mbegu na mbolea, tuondoe broker ndio wazalishe chakula zaidi. Hapo ndio mimi niko, hiyo ndio bottom up. Ama ni aje watu wa Nambale? Tuko pamoja jameni? Tuko pamoja Nambale? So tunakubaliana kwamba mambo ya katiba kwanza na vyeo na mamlaka ingoje. Kwanza tubadilishe uchumi. Tunakubaliana? Wale wanasema tubadilishe uchumi kwanza nione kwa mkono, wale wa uchumi kwanza. Eh, hey, tubadilishe uchumi kwanza bwana. Tunaelewana? Jambo ya pili, tunasema safari hii jameni. Na mimi nataka niongee na vijana. Vijana mko? Musikie, mwanisikie vizuri. Vijana tunaelewana? Nyinyi ndio mtakaoamua, nyinyi ndio wengi kwa kupiga kura. Na nyinyi ndio mtakaoamua serikali ya mwaka ujao. Na mimi nataka, I want to speak to the young people of our nation. Tunaelewana? Ethnicity is a luxury we cannot afford. Our young people are suffering unemployment. Many of them have been driven into depression. Many of them have been driven into drugs and crime. If there is a problem we must sort out in our nation that is a crisis, it is the problem of joblessness. And that must be a priority. And every young person, you must look for your voter's card the way you look for your job. Because the voter's card will be the one to give you a job. By installing a government that is going to think about your issues, about making sure that you have a job. Tunaelewana wangwana? Nyinyi vijana wajeni mchezo, my friend. Sawa? Yes. Nyinyi ndio mtakaoamua serikali ya mwaka ujao. Kama mtaamua serikali ambayo wanasema wataendesha rege, waende wabadilishe katiba, wagawane mamlaka na vyeo, nyinyi ndio mtakuwa mtapata hasara. Sisi tunasema serikali ya mwaka ujao, kwanza priority number one, we must deal with the problem of unemployment in Kenya. It is a crisis and we must deal with it. Nyinyi watu wa Nambale tunaelewana? Ndio mimi nimesema tunaanza bottom up na hawa vijana ambao hawana kazi. We must first put 100 billion Kenya shillings in programs and policies that will create employment for our young people. Na mimi nataka niwaambie, si mnajua mimi ndio naibu wa rais wa Kenya saa hii. Na mimi si wazimu. Na mimi si mjinga. Na mimi si mlevi. I know what I am saying. Hii dunia hii lazima tuibadilisha hawa vijana kwanza wapate ajira. Tunaelewana my friends? Tuko pamoja na Mbale? Jambo la pili, nimesema ya kwamba hawa wafanyi biashara wadogo wadogo hawa wote, tuheshimu biashara ya kila mtu. Tuache madharau. Hata mama mboga ni kazi. Hata bodaboda ni kazi. Hata yule anafanya kioski ni kazi. Ndio tukasema kazi ni kazi. Ile ya kufanya ni kuhakikisha ya kwamba tunaweka pesa ya serikali, tuweke mpango kamili, wanaweza kufanya biashara hiyo kwa njia ya heshima, tuwawekee sheria ya kulinda biashara yao, na tuweke pesa ya serikali ya kuwasaidia kuinua biashara yao. Kwa sababu wengi wanaliba riba ya Shylock na ya Fuliza ambayo inawaweka katika hali ya umaskini. Lazima tuwapatie pesa ya serikali waendeshe hiyo biashara.
Tunaelewana watu wanambali. Na ndio nimekuja hapa kuongea na nyinyi my friends mapema. Mapema. Nyinyi msikubali ati TV alafu unapiga kura alafu ujui nini imefanyika. Hapana. No, hapana hapana. Ama mtu tu akipisha kitandawili alafu unapiga kura mwisho nothing doing. Nyinyi mnanielewa watu wanambali? Tuko pamoja. Nimekuja hapa kuwauliza jameni. Hii safari nataka tutembee pamoja. Na tumekubali ya kwamba tuunganishe mahasla wote kwa chama moja inaitwa UDA. Alama yake Wilbaro hii na mnaona inazunguka zunguka hapa. Nikisema arambe tunasema UDA. Arambe! Sinilisaidia kuambo huyu. 207 nikamsukuma mpaka akakuwa prime minister. Mpaka hata nikapelekwa hei karibu nifungwe. Ama muna hiyo habari. Sinilisaidia yeye. Sijuzi nimesaidia rafiki yangu Uhuru Kenyatta. Mpaka amekuwa rais. Sasa mimi nauliza. Safari hii nimesema mimi nitasaidia hawa mahasla. Yule ambaye hana kazi mpaka apate kazi. Na yule biashara yake ni kidogo niongezee pesa ya serikali biashara yake inuke. Na wakulima tuwasaidie mbegu na mbolea na soko ili wao pia wapate pesa mfukoni. Kuna makosa hapo? Mimi nimefanya makosa? Sinisaidia kuambo? Sinisaidia Uhuru? Saa hii sinisaidia hawa mahasla? Sasa mbona watu wananikasirikia? Wananikasirikia ya nini? Kwani kuna mahali imeandikwa mimi kazi yangu ni kusaidia wale peke yao? Hapana, hapana, kwende, hapana, no. Bana, safari hii tunasaidiana na hawa mahasla. Tengeneza serikali ya mahasla, wapate kazi, wakupata kazi, wakufanya biashara, wafanya biashara, wakulima, walime, ndio tuweze kutembea kwa Kenya. Wewe unafurahia kuniona hata mimi nafurahi kukuona wewe. Sawa sawa my friends. Sasa wakati nilipanga ya kwamba nitakuja hapa. Sawa sawa. Nilikubaliana na hawa wadosi. Huyu Susan Mangeni, huyu MCA wa hapa, huyo Mungwana anaitwa Mareba, huyu Timothy Mareba, na huyu kijana Mary, na hawa wadosi wengine wote. Ya kwamba kwa sababu mimi nitakuja hapa, nikawaambia wapange wala wafanyibiashara wadogo wadogo wa hapa na Mbale. Mahasula wa hapa na Mbale, hawa wadogo wadogo hawa. Sinamna hiyo. So mimi nataka hawa wadogo wadogo hawa wapangwe. Mimi nataka nasikia corona imeteremusha biashara yenu kidogo. Na stock yao imeenda chini. Ni kweli ama si kweli? Stock yao imeenda chini. Nikasema kwa sababu nitasimama hapa nataka niwapatie niwainue kidogo ili wanunue stock waongeze stock kwa biashara yao. So hapa nimekuja na shilingi milioni moja ya kusaidia hawa wafanyabiashara wa Nambali kuinua biashara yao kidogo. Wakati mimi ninangojea serikali tumesema mwaka ujao hatutakuwa tunawapatia hii pesa kidogo kidogo. Mwaka ujao tunawawekea bilioni 50 ya kusaidia hawa wafanyabiashara wadogo wadogo hawa waweze kufanya biashara. Tunaelewana watu wa Nambali? Kulialala. Kuli pamoja. Wacha nipatie hapa wapi huyo bwana Mareba? Mareba, Mareba panda hapo juu. Haya, patie. Simemwona deputy president. Tumemkubali mtampatia kura. Ile mtampatia simtampatia za mimi. Basi niwaulize. 2017 si tulipiga kura. Governor ODM, si ndio? Senator ODM. Women rep ODM. Hizo zote kupiga kura. Wametupatia kazi. Wamekuja kutupatia pesa kidogo. Aya, sasa huyu ni kijana, si ndio? Kuna mwana ni kijana, si kijana? Anatosha, atoshi. Anatosha.
kwa ke gae ya sisikie. Nugo mukula gona gae o ndi ne go mo boya. Ke a dira no. Asante sana. Oriomuno, oriomuno. Mpigie huyo mungwana makofi. Wacha nipatie Aleri, Aleri banda hapo. Nasikia kuna mtu anaitwa Aleri hapa. Aleri, banda hapo, sema jambo. Sema jambo. Inua mkono, inua mkono juu, inua mkono. Tafadhali mimi nataka kuwaomba mambo ya vitandawili, mambo ya wale watu, wale watu wakuja kutudanganya danganya imeisha. Sasa hapa ni hasla. Tuko pamoja. Tuko pamoja. Tuko pamoja. Tuko pamoja. Tuko pamoja. Tuko pamoja. UDA, UDA, UDA. Hello.